guys, my name is Hassan Mutwili. Leo nataka kuja kuonyesha video ambayo ni ya motorbike ambayo inaitwa Hilo, ambayo ile imekuwa ikienea Kenya nzima, ambayo ni pikipiki ambayo imekuja juzi, lakini pikipiki ambayo kuna nguvu, watu wengi wanaprefer. Anasema hiyo pikipiki ni pikipiki nzuri sana. Unapoona hii jina Hilo, ni pikipiki ambayo iko na nguvu, ni pikipiki ambayo iko affordable at any price, na pikipiki ambayo ikunywi mafuta. So ukitaka pikipiki ni Hilo, na leo nataka kuonyesha picha za hiyo pikipiki. Uone pikipiki ambayo nataka kuanza kuonyesha leo. Ni pikipiki ambayo inaitwa Hilo, pikipiki nzuri sana. Kwa hivyo hello guys, nataka niwaambie kwamba hii pikipiki kwanza ukinunua ni pikipiki ambayo utaregret kwa maisha yako. Ni pikipiki ambayo iko na nguvu kwa milima na pia mafuta haikuli sana. So leo kuna pikipiki inaitwa Hilo hata ambayo ni mpya, haijakaa sana. Ndio hii 150. Hii pikipiki my friend, ukichukua hii pikipiki ni pikipiki ambayo inakusafi vizuri, utafurahia kwa matumizi yake. Injini yake ni 1cc. Ndio hii 150cc. Alafu pia ni pikipiki ambayo iko na pikipiki ambayo iko na nguvu na iko na speed, high speed sana. Na mafuta ikunywi, iko affordable vizuri sana. So hii pikipiki my friends, ni pikipiki ambayo ukinunua when you compare to the other motorbikes kama vile Boxer, TVS, utaona this one is the best. Kulingana vile ambayo mimi nakwambia out of my experience, vile nimekaa nayo nimeitumia, na watu wengi wameleta feedback wakisema kwamba hii pikipiki wameitumia na kwamba iko sawa. So my friend, pikipiki 150cc itakuserve vizuri na utaweza kufurahia. So kuna hii 150 na bei yake iko vizuri. Tumeangalia kama company pikipiki hii bei yake si iko juu sana, iko chini kwa bei. Tunakuja pia kwa 125. Tuko na 125 hapa. Ndio 125. Hii ni ile anta 125 ya down, ile pikipiki engine yake ambayo imeanguka mbele. Ndio hii you can see, naiona vizuri vile imetengenezwa. Ni pikipiki ambayo iko na nguvu vizuri pia. Wakati sasa unapata hii pikipiki pia kwa mafuta, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hii pikipiki hata haikunywi sana. Kwa hivyo ni pikipiki ambayo ni nzuri pia. Kwa hivyo kama uko interested, unaweza chukua hii 150 ama unaweza chukua pia hii 125 na itakuserve vizuri. So marafiki zangu, naweza sema kama unataka kujaribu, kama try, na pia mwenyewe utaona matokeo ya pikipiki. So alafu pia tuko na nyingine pia inajiita 100cc. Ndio hii hapa. 100cc Hilo pia. Na pia hii nayo pia ni pikipiki ambayo pia same kama zile zingine vile nimeweza pale awali. Pia injini yake ndio hii, you can see, unaweza iona vizuri kwa zoom kwa kamera vile inakaa. Ni pikipiki ambayo ni nzuri.